Karibu mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa channel yetu pendwa, na tukiwa tunaendelea katika mfululizo wa simulizi yetu, leo tunaendelea kama ambavyo tulishia. Tulilala mpaka alfajiri, niliwahi kustuka. Mairoro akanikumbatia, nikajikuta na tabasamu mwenyewe. Nikamgeukia nikamkisi kwenye paji. Yeye hana habari, yani amelala. Nikamsogeza zaidi nikamkumbatia, nikaona antena yake inasechi. Nikawaza nikasema, ngoja niingie nicheze na lollipop. Nikaingia ndani ya shuka nikamgeuza, nikaona mwenzangu anatoa ushirikiano. Nikasogea anasogeza miguu, nikajikuta anaangua kicheko na yeye anacheka anacheka kimya kimya. Eti Joli mimi nimelala, waendelea. Hata sioni. Nikasema haya bana. Nikaendelea na kazi yangu pale mpaka mambo yakawa mambo. Basi namwambia okay. Basi tukaenda mpaka game ikaisha, mimi nikamkisi pale, tukala kuamka, tukaja kuamka saa 4 hivi, tukaenda kuoga, tukavaa, tukaenda nje kupata chai. Tulizunguka nje tukanunua vile vikacha vinatengenezwa vya kuunga majina vile, tukaweka majina yetu Roro and Jojo forever, tukavaa, tulienjoy, tukaenda kula. Wakati wa kula akawa ananiangalia, nikimuuliza vipi babe, anasema basi tunakupenda, na mimi namjibu nakupenda pia. Atanilisha, namlisha, watu wanatuangalia, lakini Rodi hana habari, ila mimi ndo nilikuwa naona aibu hatari. Jioni tulienda kwenye kihoteli fulani hivi kupata chakula pembezoni mwa bahari. Tuliongea mengi sana kwa hisia za ndani kabisa. Akaniahidi mengi, akaniambia nitakupenda Joli, nitakuheshimu maisha yangu yote. Usiniumize please please, na mimi nikamwahidi mengi sana. Tukajikuta tunatoa machozi, akanyanyuka akanishika mkono, nikanyanyuka tukakumbatiana na tukakisi kadenda kidogo tena, mimi ndo nikakatisha. Maana mwenzangu naona anaenda divu kabisa, japo kulikuwa na wazungu wazungu, ye hajali. Akanishika mkono, tukaondoka zetu kurudi kwenye rumu yetu. Na jamani, mnivumilie kidogo, maana story ya leo kidogo inahitaji umakini katika kuisoma, nisije nikafungiwa. Basi nimefika room kama kawaida, akaweka mziki, ananiambia au chagua wewe basi leo wimbo unaotaka tuweke ujirudie. Aye, mie tena. Nikasema weka I Will Always Love You wa Whitney Houston. Basi akaupakua pale, akaweka, akaanza kuimba. Akanisogelea akaniuliza, so huo ndio dedication yangu au? Nikamwambia ndio. I Will Always Love You Rodi, hata iweje. Akasema nitakupenda pia mamangu, no matter what. Tukakisi ile deep, yani unajua yani ile. Tukaacha tukaangaliana machoni, mimi machozi yananilengalenga. Ananiambia usilie Jojo. Tukaanza kucheza blues ya ule wimbo taratibu. Nimeegemea kifua chake na yeye amezungusha mikono yake kwenye kiuno changu. Tukacheza, mimi nalia tu, ananiambia basi Joli, jamani utanifanya na mimi nilie. Akanitoa kifuani, akaniangalia, akasema nina wazo. Mjo, tukakaa kwenye kiti, kulikuwa na viti viwili na meza. Tukakaa akanishika mikono. Yaani anapenda hiyo tabia kushikana mikono mpaka leo. Akasema kesho Jumapili twende kanisani. Mimi ni Mroma, Rodi Mrutheli. Akasema twende kanisani kwetu. Nikamuuliza unapajua? Akasema ndio, mimi nimeishi Zanzibar mwaka juzi. Nikasema okay sawa. Akasema tupeleke na shukrani. Nikauliza ya nini? Akasema si ya mahusiano yetu. Nikasema we Rodi, una masihara na Mungu we. Si tunazini hapa? Akasema labda wewe, ila mimi najua wewe ndo mke wangu na sina mwingine. Mimi nikaguna, akasema au wewe una ya kwako labda. Eh? Maana hata kuniita mme wangu sometimes inakuwa ni shida. Una mwingine Joli? Nikamwambia hapana. Au huna uhakika na mimi? Nikasema hapana, naamini wewe ndo mume wangu. Akasema poa. Nikamwambia sasa mimi nguo zangu sina. Sina za kanisani. Yaani hapa na kigauni kifupi juu ya magoti. Nyingine zote ziko nyumbani huko. Akasema okay, utavaa hiyo hiyo. Ha? Basi mimi nikanyanyuka, nikavua skin tight yangu, nikabaki na kipichu tu na t-shirt. Akaniuliza unaenda kuoga? Nikamjibu hapana, nasikia joto. Akasmile, wewe Jojo wewe. Mtu asiyekujua atakuona mpole, ila una vituko kweli. Nikamwambia kausha basi. Basi nikasogea kwenye kiti chake, nikamkalia, tukatunaangaliana. Nikamwambia nimekumisi ujue. Tangu tuondoke na kuangalia tu. Akasema je, huku sasa ananipa mdomo nini? Niko hapa, niambie nikufanyie nini? Nikamwambia nipe vyote.
leo usibakize hata kidogo, na mimi nilie. Basi tukafanya yetu pale, tukamaliza, tukaoga. Akasema okay, njongo tawazi. Nikamwambia we, sitaki bwana, nataza mwenyewe. Akasema sawa mama, kama utaki. Tukamaliza, tukatoka, tukajifuta maji. Akatoa pesa na bahasha mbili, akasema, akaweka kiasi sawa kabisa, yani pesa zao kuna zao zote sawa. Akapanda nazo kitandani na mimi nikapanda nikiwa nimejifunga kanga, na yeye akiwa amevaa kaptula. Akanambia sogea nikupe somo. Basi mimi nikasogea, akanambia Jolie I love you. Nikamjibu Lord I love you too, tena I love you more. Akasema hii ndio sadaka zetu na kesho tunaenda kanisani. Unataka Mungu atufanyie nini? Unataka useme humu kwenye mahusiano yetu hayo. Nikasema pale, na yeye akasema ya kwake. Tukaweka chini ya mto. Akasema tusali. Basi akasali pale. Tukalala. Kesho yake asubuhi tukajiandaa mapema kabisa kabla hatujatoka room, tukaombea sadaka yetu. Rodi akaanza kusali, anasali ile kusali kabisa ya kumaanisha. Tukamaliza, tukatoka, tumefika kanisani, tumekaa, nikachukua mtandio nikajifunika kwenye miguu, maana si kwa kimini kile. Kwenye muda wa kuabudu na kusifu, naona mwenzangu ana upako kama wote, na kwenye kuomba naye yupo vizuri, yani hana aibu aibu zile sijui kama mie, mpaka nikawa nawaza au kuokoka au kaokoka hajaniambia. Japo si sitajali, ukifika muda wa sadaka, na ukafika muda wa sadaka, tukaenda kwenye kikapu cha sadaka shukrani, tukatoa sadaka za shukrani. Ibada ikaisha tukaondoka, akaniambia twende kwa rafiki yangu tukamtembelee, ameoa na mkewe, aliishi nao alipokuwa huko. Nikamwambia umetoa taarifa au ndo tunavamia tu kwa watu? Akasema nilimpigia jana, akasema yupo pale pale ajama, ila si unajua sisi wabongo taratibu wa taarifa hatuna, ndo maana tunaenda asubuhi. Tukacheka hao njiani. Nikawa namuuliza kwa mume wangu wewe umeokoka? Akacheka akasema Jolie, mimi namwamini Mungu kwa kila kitu, lazima niseme naye kwanza, so kama ndio maana ya kuokoka basi sawa, mimi sina shida. Akaniambia kwani vipi, upendi ukaribu wangu na Mungu wangu? Nikamwambia hapana, napenda na sio tatizo, nilitaka tu kujua. Akanishika mkono akasema usijali, ninachojua mimi ni mtu mwema. Basi tukaelekea mpaka kwa rafiki yake, tukawakuta ni vijana tu kama sisi, japo mkewe ni mdogo kwangu, na walitufurahia, walitukirimu vizuri. Basi Rodi akasema shem, leo tupo shika hii, mtajua mtaandaa nini na mwenzio. Basi tukaenda sokoni, tukawaacha wenyewe wanapiga zao story pale, tukarudi tukaandaa chakula, tukala chakula, kisha tukaondoka, tukarudi zetu room. Tuliamua kuondoka siku hiyo tuje kulala da, kwani tuliondoka jioni, tukapitia gari kwa rafiki yake, tukachukua room mjini. Kifupi, pamoja tulifurahia sana ile trip. Usiku kama kawaida, show ya kibabe. Kesho yake tukawahi, akanipeleka job na yeye akaenda zake job. Muda wa kutoka alinipitia akanipeleka home. Nilishuka mitaa ya home nikawa nimerudi kutoka kwenye harusi ya besti Bagamoyo. Nakumbuka ile harusi fake eh. Nikaulizwa home, tuone picha nilivyokuwa nimependeza. Nikamwambia watanitumia. Yaani ndio ikawa imeisha hiyo. Basi tuliendelea na mahusiano yetu mazuri, kila wiki lazima tuonane, japo sio kuonana kwa seksi, yani seksi inaweza pita hata mwezi mzima tupo tu, ila tunaonana. Muda mwingine ananialika kwenye party za marafiki zake, tunaenda wote, yani hivyo yani. Baada kama ya mwaka kaka yake akawa anaoa, siku hiyo akawa ananiambia tupo njiani tunaenda mahali, akanambia bro anaoa, nataka uwepo kwenye harusi. Vipi utakuja mke wangu? Nilikosa amani nikikumbuka mambo ya kujiandaa, kutambulishwa, afu natajwa anatajwa mwingine. Akanambia vipi, mbona kimya? Nikazuga. Lini? Akanambia siku. Nikamjibu poa, hamna shida. Akasema mbona kama huna raha? Nikamjibu niko sawa mume wangu. Akanambia usijali, suni ya kwetu inafuata, kama ndo hicho kinachokuumiza. Si unajua najipanga? Nikamwambia nakuamini mume wangu. Siku ilifika, akaja kunichukua asubuhi, maana aliniambia, alishaniambia tangu jana yake. So akanidanganya eti uende kwa mwenzako, mkapambwe wote. Kwa hiyo mimi sikukataa. Alikuja akanichukua mpaka kule. Kumbe ananipeleka kwao. Eti Jojo, ngoja nimesahau kitu home. Nikasema sawa, tumefika, naona mjumba wa maana. Akawa anapiga honi. Nikasema si uingie wewe tu, mimi niache nje. Akasema utakuiba bure. Ui, mimi nimevaa suruali na t-shirt. Nikatoa kikoi kwenye mkoba nijiandae kuvaa. Tumefika ndani ananiambia shuka. He? Wirudi. Yei, shuka mke wangu, tumefika.
unaogopa nini na upo na mimi? Kabidi nishuke, nikavaa kikoi, akaniambia una adabu kumbe. Tukaingia, akaanza kuita, Mama Rodi, Mama Rodi. Akajibu niko jikoni njoo. Akasema twende tumefika, anajiongelesha pale nini. Basi, nipo na muandalia mpenzi wangu supu, unasemaje? Akageuka na tukuta. Nikasalimia pale, kulikuwa kuna kama wamama watatu na Mama Rodi. Basi, Mama Rodi akasema, kwa hiyo umeenda kumleta kweli? Akajibu ulingangania sana, sasa ningefanyaje? Basi, akasema karibu Jojo, mimi nikashangaa hii, ananijua. Akasema, yani anavyokutajaga humu ndani? Mara mama mdogo wake akauliza, ndo huyu jana alikuwa anamsema? Rudi akajibu, hata mjakosea, kwa hiyo mjiandae harusi nyingine baada ya Lodrick. Basi mama yake akaanza kupiga vigelegele pale, huku anacheza ile ya kihaya ile. Mama mwingine akasema, ukweli mmekuwa kina Rudi, mnataka na kuoa? Hongereni. Mie kimya. Akasema, haya, si tunatoka mama. Akasema, siabaki jamani, tunde naye. Akajibu, mtatukuta huko huko kanisani, maana akibaki hapa mtamlisha matango pori niachwe, eti twende joli. Nikaaga pale kwa adabu, Kevi. Basi baeku mradhi sikilizaji, basi nikaaga pale kwa adabu, akaaga na yeye hao kwenye gari yake. Nasimama nafungua naingia, anafunga anazunguka upande na yeye. Anasimama anafungua anaingia, kisha anafunga mlango, anafunga jamani gari yake. Nasimama anafungua, mimi naingia, anafunga, anazunguka upande wa pili na yeye anaingia. Tukarudi mpaka saruni, akamwambia shemwe, mwenzio huyu atakupa company. Akamuita anayempamba, wakakubaliana bei, akalipa, akaniambia mimi naenda kwa bro, tutakutana kanisani, utakuja na gari yao. Mimi sawa mme wangu. Akasema ni age basi, nikamkisi shavuni huyo, akasepa. Nikamsalimia na biharusi, akanitania yani akina Rodi na uzungu wao, ndio maana simwachi Rodi wangu. Mimi nikacheka, nikauliza kwani na kaka yake iko hivyo? Akasema acha tu. Tukawai, tukawa tunapiga zetu story pale, yani tulipatana utadhani tumefahamiana muda mrefu. Tukapambwa, tukavaa, gari ikaja, tukapanda mpaka kanisani. Wakafungua mlango, ikabidi mimi nitoke, akaingia bwana harusi naye akanichangamkia kweli. Shem, karibu. Asante kwa kumpa kampani mrembo wangu. Nikashuka, nikakutana na Rodi, akasema, "Wow, umependeza mke wangu." Nikamjibu, "Na umependeza mme wangu." Akanishika mkono, tukaingia kanisani. Maharusi nao akaingia, ibada ikaenda kwenye viapo sasa. Na una Rodi ananishika mkono, ananong'oneza, "Soni na sisi usijali." Mie moyo pa. Ibada iliisha, tukarudi kupambwa, nikavaa gauni lingine, akaja Rodi akanichukua. Tukapitia kitu fulani hivi, akawapitia ndugu zake wengine, tukaenda ukumbini, sherehe ikaendelea fresh yani. Alinitreat vizuri yani, huulizi mimi ni nani yake. Unapigia mstari tu. Sherehe iliendelea vizuri jamani. Haya, nimesaluti kwa kweli kwa sherehe zenu. Kujua kinachoendelea katika sehemu inayofuata, basi usiache kuendelea kusubscribe channel yetu, na tukutane wakati ujao. Bye.